seedlings we can actually recommend. Na watu sita wamenusurika kifo baada ya gari aina ya pickup walipokuwa wakisafirisha magunia ya mchele kukosa mwelekeo na kutumbukia ndani ya mto Thiba, kaunti ndogo ya Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga. Gari hilo lilikuwa linavuka mto Thiba katika daraja la Karira, kijiji cha Anguka, kuelekea mjini Ngurubani. Kulingana na Godson Mushina, mkazi wa eneo hilo, anasema gari hilo lilipoteza mwelekeo saa 9 alfajiri na kumlazimu mfanyabiashara mmoja kuingilia kati kujaribu kusaidia. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili kukarabati daraja hilo kabla ya kusababisha maafa zaidi wakati huu wa mvua. Tunajua makosa ni barabara. Tu moja tu, hii mvua iko zaidi. Barabara imekatika na iko busy sana. Sisi tunapeleka mshera Burubani, Mombasa Road ndio hapa na hospitali ndio hapa. Shule, kuna shule mbili hapa. Tunaomba serikali, ile pesa ilitolewa ya hii barabara. Tunakumbuka wakati Ruto alikuwa deputy president, alikuwa ametoa pesa, na wakati ilipeanwa kwa serikali kuu pia hii barabara ikapewa pesa ya kuwekwa rami na kutengenezwa hii daraja.